Welcome back. More than 1,000 households in Busia, Kirinyaga and Homa Bay counties have been displaced by floods in the last 24 hours as heavy rains pound various parts of the country. Several houses were marooned and roads rendered impassable in Budalangi, Karachuonyo and Ndia constituencies following days of heavy rains. The Kenya Red Cross Society has set up camp in the affected regions to support the displaced families. Francis Mtalaki takes a look at the situation in the county. On your way to Maumau Market in Budalangi, Busia County, more than 600 households displaced by floods, roads rendered impassable after heavy rains pounded the area. The flooding exacerbated by the backflow from Lake Victoria, Maumau business owners are counting losses of up to 6 million shillings per day. Maumau imekuwa na wafanya biashara 78. Wale ambao walikuwa wanafanya biashara zile kubwa kubwa na kando na zile ndogo ndogo zile za kila siku za nyanya, sukuma, miwa, nini, hizo kama haujaweka. So unaweza ona ya kwamba imekuwa soko kubwa lenye limetegemea, watu wamelitegemea na familia nyingi. In Ndia, Kirinyaga County, at least 400 households have been affected by the 3-day torrential rains. Kirinyaga County Red Cross Coordinator Martin Kagunda says Mwea and Ndia areas are the most affected and efforts to support them are ongoing. Kadianga Assistant Chief Moses Waweru has urged affected families to move to higher grounds with more heavy rains expected in the coming days. Mvua ni mingi sana. Kuna familia tayari zaidi ya 400 zimeathirika vibaya na hii mafuriko. Na wengine kiasi cha sisi tunapelekea vitu za kutumia sababu vitu zao zimebebwa. Kuna maji mingi, kutakuwa na mbu. Maji ni chafu, kwa hivyo tunawapelea dawa za kutengeneza maji, tuambia sabuni. Wengine tunapitia mpaka blanketi sababu vitu zao zilibebwa, sasa wanahitaji kuendelea na maisha yao. In Karachuonyo, Homa Bay County, several houses have been submerged with approximately 150 displaced after River Tende broke its banks following heavy downpour in the region. Affected families have been relocated to Simbi Dispensary. We know that we long for a permanent solution, but currently we want a quick solution actually to the diseases that might affect the camp. Hatuna chochote. Sisi tumekaa, hatuna hizi nguo tunayo hapa nyumbani. Hapa tumekaa nayo. Alafu tumekuja kuishi hapa. Tunaomba serikali atusaidie sana. The affected residents are now pleading with the government to find a lasting solution to end the perennial flooding. The country is experiencing heavy rainfall that has left a trail of destruction. The weatherman has warned that most parts of the country will continue to record heavy downpours the next 1 month. Francis Mtalaki, Citizen TV.